ni aibu sana mkutano wa Raila kuwa Machakos na ina watu. Jua kudanganya ni watu watatu. Kivuza, Kilo na Motoa. Raila tafadhali. Ongea na Kalonzo mzuri, kuja Ukambani tukupea kura. Lakini maringo unadanganya ni watu watatu. Utazunguka Machakos, hii mkutano kila mtu hapa alikuwa wa Kalonzo. They wanted to see baba. Lakini ni aibu kubwa. Aibu kubwa, wanafunga barabara. Raila akuja na Kalonzo twende stadium. Tujaze stadium, azitufungia biashara kwa kufunga mabarabara. Mambo mbekura. Ameshindwa kujaza roundabout, I swear. Roundabout yenye inachezangwa ni magari juu ya jamu. Kalonzo yeye alijaza mulimutisi ya juzi. Mduwa Ngilo na Kivuza wameshindwa kujaza roundabout. Mduwa na jamu roundabout na kwake imejazwa na magari. Yes. Raila fikiria bana Kalonzo wako hapa. Open check. Wanawaje? Bila Kalonzo hakuna Azimio. Bila Kalonzo hakuna Azimio. Hakuna Azimio bila Kalonzo. Hiyo ni ukweli. Hiyo ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli. Ndio ni mtu amekuwa kwa mkutano yote umejionea. Bila Kalonzo Mtua, tunajua Mtua. Ngilo na Kivuza ni mabroka. Yes. Tunajua hivyo. Mabroka. Na sisi hatutaki wa mabroka. Kwa hivyo Raila atafute Kalonzo. Yeah, atafute Kalonzo ndio tutambue. Eh. Na Raila ni kujua kwa na aibu. Hata Jo venye ameongea na June, wako na aibu mkutano wa baba bila watu. Baba bila watu. Bila watu. Na ni weekend hata hatuko kazi. Hatuko kazi. Ruto alikuja huku huku hii kiwanja yote ikajaa. Lakini Ruto si wetu, ni mwizi. Hapana, hawa watu heri mwizi anakuletea kitu. Sisi tuko na jaa wa kamba. Hivyo nyinyi mko na Kalonzo ama mko na Ruto? Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Waipa. Raila mbona ninyi ajue kwamba Ukambani bila Kalonzo Musyoka hakuna mali anaenda. Hakuna kula yake. Mtua ameshinda. Level billion kila mwaka. Siku hizi anasema tuingie kwa serikali gani? Yeye ni governor. Kiano hakuna ndawa, wasijana wana kazi, anatuambia tiyanyo, Azimio Ukambani, Ukamba ni ngome ya Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga, akitaka kula za Wakamba, lazima awe na Kalonzo, sio Kivuza wala Mutua. Na hakuna kabisa. Na Kalonzo akuwe deputy wake. Waipa. Sisi Wakamba ndio tumeamua, hakuna wazee wameamua, sisi vijana sisi. Yeah, I want to make it.